will be officially opened. Anderson Arap Mandago. Asante sana. Baba wa wetu. Umefanya vizuri kwa sababu ridhaa inakuja. Christmas. Mutu yeyote anashona nguo ya Christmas washone hapa Jemu Sangara. Alafu tu promote. Na wewe Jemu, tafuta vijana hapa, kina mama, wale wanawezana na maneno ya tailoring. Kuna wale tumetrain Eldoret Technical Training Institute hapa Kipkenyo ambao wamefanya tailoring. Sasa hawa tafuta wale mafundi experience, wale wamefanya kwa muda mrefu. Tafuta hii wetu ametoka college, patia hawa internship, funza funza hawa. Alafu wewe utakuwa distributor. Unaweka duka ingine Kitale, unapeleka tailors wanashona huko. Unaweka ingine Iten wanashona huko. Unaweka ingine Cabernet wanashona huko. Alafu hii biashara pia tunataka ikue national na ikue global. Na very soon tuanze kutuma hata hizi products from here to other countries. We do also export. Na inawezekana you export from here. Mimi kwa kazi hii mmenipatia, nimeweza kusafiri nchi mbalimbali. Na ukienda nchi zingine unapata factory si lazima ikuwe kwa town. Unapata factory iko huko mashambani na wanauza vitu ngambo. Wanatuhusia Kenya, wanauza nchi zingine. Sisi tumeshikwa na kitu ya kusema lazima factory ikuwe town. Kwa hivyo tunataka kushukuru kwa sababu wewe na tuwei tunaendelea kufunza watu ya kuwa si lazima ikuwe town. Na mnajua hapa Kipkenya iko ndani ya municipality na katika ile fiscal development plan ambayo tumeweka. Tunaweka sasa miradi ya kuhakikisha tauni hii inakuwa kwa mpango na infrastructure pia inafuata. Kwa hivyo mimi nataka kuambia asanteni sana.